They are building new houses, very nice ones around the university, and it is just from the university to here it is 100 meters. So you can see, as I was telling you, there are real changes that happen in an university or an institution is around your place. My YouTube channel, this is Supermacras. This is Chuka University documentary part 1 episode 2. Na venye nikwambia nafanya interviews and I'm privileged niko na msupa a youtuber. Na huyu msupa ako na biashara ya electronics na ameka karibu na cyber. So tunataka kujua kwa nini amefungua biashara kama hizo na kama bando zimekuwa hapo before kama nini kimekuwa kifanyika. So welcome. Nataka kujua jina yako. Usipatambie jina yako ni gani? Okay. Jina langu ni Helena Gasheri. Anaitwa Lena Gasheri. Hizo ni majina tamu sana. Gasheri ni za Meru. Na tunataka kujua bando inamaanisha aje. But for now nataka kuuliza why electronic side? Kwa nini umefungua biashara electronics saa hizi nyingine? Hii umefungua biashara electronics. Kwa sababu hakuna biashara nyingine iko huko. Ndio kama hiyo. Kama hiyo. After all, kwa nini umefungua? Hata sasa hivi hakuna nyingine iko. Umefanya hizi biashara, umefungua hizi, umefanya hizi kwa sababu ya una target September time ya student wa university watakuja. Ndio. Kama umefungua kwa sababu gani? Acha niseme sio kwangu sana. Kwa sababu hata kwa hizi pia acha kuja bado si bado napata pesa. But ibe bado ni mtaji kidogo. Lakini nimeanza hii kwa sababu na hakuna nyingine. So na university na kuja. Una feel aje biashara kama hii yako ita develop ama itakuwa jinsi? Naona university ikuja na of course wanafunzwa university wakikuja watakuja with their different vibes. Ni vibe gani ama ni biashara gani nyingine unaona watu wanafaa focus kufungua saa hii within 2 months before university kuja? Okay, youth napendanga hostel recreational areas. So naona kama kitu kama hapa kama restaurant ingefungua, restaurant bar ingekuwa sawa. The recreation center. She is having very nice ideas of our youth person that wanahitaji recreation centers, pubs, salon, business, you know. So nataka kuuliza east, west, whom is the best? How can you describe that? Naweza sema hapa kwenu is the best na watu wakikuja wanaweza enjoy kwa sababu gani? Kama weather iko sawa, pia saa hizi unaona ni jioni na tuko safari. Nataka kujua mambo na food kwa sababu students wa university they complain a lot that they don't have food, that food imewaishia. Ni food gani inapatikana hapa haraka sana hii area yenu? Hii inaitwa aje, Guinea Village? Mutogoni Village. Ni food gani inapatikana hapa ndio? Mahindi. Kuna mahindi, eh? Kuna maharagwe. Kuna mandizi. Kuna ndizi. Kuna maziwa. Maziwa ya kutosha. So if you are coming from far, my friend, be very aware that enough food will be available for you. Apart from sasa vitu kama hizo, students wakitoka lectures wanapenda kwenda kujibamba maybe in natural areas. Ni kitu gani iko very close na university sahihi the students wanapenda? Okay, sahihi kuna rivers, kuna Marae Kamara. Kuna rivers. How far kutoka kwa university? Hii ni kama ipo hapa nyuma, hii kama 100. Imagine 100 meters from the gate of the university you'll be privileged to swim in a river yenye wanaita Mara River. Weather iko aje? Usiku kuna baridi mingi ama iko aje huku weather? Weather iko sawa, kuna baridi mingi, hakuna. So unasikia weather
iko very okay. Usiku hakuna baridi mingi, mchana hakuna joto mingi. So if you are from far, think of coming to Chogoria campus ya Chuka University, bando biashara zijakuwa mingi na kama hizo. So wewe kama a youth, are you ready to welcome other youth from different parts of Kenya? Unaweza waambia nini au maiki? Naona venye na twang na venye na fanya mambo kama ma youth wengine. Naambia ukuje Chuka University hapa Chogoria ujibambe sana na vitu zako kama hizo zifanyike. Unajihitaji FB ama Facebook, Facebook ama Twitter ama mali ingine yote mali yenye watu wanaweza kupata? Ok, unaweza nitafuta Facebook, Sherik Enjoy ama Elena Joy Sherik. Tafuta Sherik Enjoy Facebook. Na mimi of course nitafuta Supermarket, hivyo like, comment na vitu zingine kama hizo. Thanks sana Elena for your time, eh? Yeah, thank you sana. See you next time, manze. Bye.